Mheshimiwa Rais wa Koja Shia International Jamaat, Mheshimiwa Naibu Waziri Kashangu Mbagosi, Mwenyekiti wa KSIJ Central Board of Communication, wanajumuia wote wa KSIJ Central Board of Communication, mkuu wa shule ya Muntazir, walimu na wafanyakazi, wazazi, wanafunzi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniweka nami kwa sehemu ya tukio hili. Lakini niseme tu kwamba leo nimekuja nikimwakilisha makamu wetu wa rais Mama Samia Suluhu, ambaye kwa kweli analichukulia jambo hili kwa uzito mkubwa sana. Kwa hiyo nitakayozungumza kimsingi ni maneno yake na hisia zake. Awali ya yote, nipende kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha wote katika siku ya leo. Ambayo ni muhimu kwa ajili ya watoto wetu na sisi wote kwa ujumla. Hii kwa namna ya pekee sana, napenda kumshukuru uongozi wa taasisi ya Koja Shia KSIJ Jamaat kwa kufalika, kunialika mimi kuwa mgeni rasmi katika siku ya maadhimisho ya watu wenye usonji duniani. Usonji kwa Kiingereza, autism, kwa mujibu wa shirika la afya duniani huru, umkumba mtoto mmoja kati ya kila watoto 1000 watoto 160 duniani. Usonji unazungumza kuwa ni upungufu wa kibiolojia anaopata mtoto anapokuwa tumboni mwa mama yake, na dalili zake huonekana kuanzia umri wa miaka 3 na kuendelea. Dalili kuu za usonji ni pamoja na mtoto kukosa mbinu za uhusiano na kushindwa kuzungumza. Watoto wenye usonji wakipatiwa huduma mapema, stadi na maarifa, wanaweza kujitegemea na kushiriki vyema katika jamii zao. Bahati mbaya, watoto hao kutokana na upungufu huu wakati mwingine hutelekezwa na jamii na kunyimwa haki zao za msingi, ikiwemo kuishi, kuendelezwa, kulindwa na kushirikishwa. Ndugu Rais wa Koja Shia hata ASEJ Jamaat, maadhimisho ya siku ya watu wenye usonji duniani huadhimishwa kila tarehe 2 ya mwezi Aprili. Kauli mbiu ambayo mwaka huu niliyotupa ni tuwapende na tuwalinde. Katika siku ya leo, mataifa yaliyoendelea yanaadhimisha siku ya watu wenye usonji duniani yakijivunia ongezeko la uelewa wa jamii pamoja na kuimarishwa kwa huduma kwa watu wanaoishi na hali hii, ikiwa ni pamoja na kuwapatia watoto hawa elimu kulingana na mahitaji yao. Katika jamii yetu ya Kitanzania, uelewa wa jamii bado ni mdogo na huduma inatolewa kwa watu wenye usonji si ya kuridhisha sana. Aidha, fikra potofu na imani za kishirikina ni miongoni mwa mambo yanayotajwa kukwamisha juhudi za kitabibu kwa watoto wenye usonji na wenye ulemavu wa akili kwa ujumla. Ndugu Rais wa KSIJ, napenda kuipongeza sana taasisi yenu, kwani imekuwa mstari wa mbele katika kuwahudumia watoto wenye usonji na mahitaji mengine maalum kwa kuwapatia elimu na huduma nyingine za kijamii. Malezi ya watoto wenye mahitaji maalum yanahitaji ushirikiano baina ya serikali, wazazi na jamii kwa ujumla. Katika taarifa yenu nimesikia kuwa idadi ya watoto wenye usonji na mahitaji maalum kwa ujumla katika taasisi yenu imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Hali hii inanipa faraja kuwa jamii ya Kitanzania sasa inaanza kupata uelewa na kuhamasika juu ya umuhimu wa elimu
kwa watoto wenye mahitaji maalum. Aidha, nimeambiwa kuwa shule imezindua mpango wa kujumuisha watoto wenye usonji na mahitaji maalum kwa ujumla katika madarasa ya kawaida ili kupata mafunzo maalum na wakati huo kupata fursa ya kujifunza kwa pamoja na watoto wengine kwenye madarasa ya kawaida. Ni dhahiri kuwa mpango huu utachangia uelewa na kupunguza unyanyapaa kwa watoto wenye mahitaji maalum katika jamii yetu. Ndugu rais wetu wa KSIJ, serikali inasisitiza juu ya utoaji wa elimu bora kwa kila Mtanzania bila kubagua kabila, dini, utofauti wa kimaumbile au kipato. Ni kwa mantiki hiyo, serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imeamua kutoa elimu bure katika ngazi ya elimu ya msingi, nikimaanisha kuanzia darasa la kwanza ambalo tunajumuisha mpaka chekechea umumu, lakini pia mpaka kidato cha nne. Aidha, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi na wadau wa elimu imekuwa ikipanua fursa za upatikanaji wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum kwa kuandaa walimu, kuboresha miundombinu na kutoa kipaumbele kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika elimu. Pamoja na juhudi hizi, bado baadhi ya makundi hayajafikiwa kikamilifu kutokana na sababu za kijamii, kiuchumi na kijiografia. Ili kufikia azma hii, kuna umuhimu wa kuondoa vikwazo vinavyosababisha wanafunzi kushindwa kupata fursa ya elimu, ikiwamo zinazotokana na mahitaji maalum kwa baadhi ya wanafunzi. Ndugu rais wa KSIJ, serikali inafanya juhudi za maksimu kuhakikisha kuwa watoto wenye mahitaji maalum wanapata elimu sawa na wengine. Mkazo wa sasa kwa serikali ni kuboresha mazingira ya ufundishaji na ufunzaji, kuendelea kuandaa walimu wenye ujuzi na maarifa ya elimu maalum, kuboresha miundombinu na huduma za kitabibu kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye usonji na mahitaji maalum kwa ujumla. Aidha, serikali inasisitiza kuwa ajira katika sekta binafsi na taasisi za serikali hutolewa kwa kuzingatia uwezo wa mtu bila ubaguzi wowote, ikiwa ni pamoja na fursa maalum, yaani affirmative action, kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa mujibu wa katiba yetu ambayo sitanukuu kifungu, ni kwamba unapotoa upendeleo kwa ajili ya kurekebisha, huo sio upendeleo bali ni upendeleo chanya, na huo kikatiba unaruhusiwa. Ndugu rais wa koja shia itaashere jamaa, aidha ni watake wazazi, walezi na jamii bila kujali tofauti za kimaumbile kuhakikisha watoto wote wanapata fursa ya elimu. Pia jamii inapaswa kuwachukulia watu wenye mahitaji maalum kama ni sehemu muhimu ya jamii na wanashirikishwa kikamilifu katika nyanja zote za maendeleo. Watoto hao wakipata maarifa na stadi za kuwawezesha kujumuika na kujitegemea, watapunguza hali ya utegemezi na kutoa fursa kwa wazazi na wao wenyewe katika kujitafutia maendeleo. Vyombo vya habari navyo vina mchango mkubwa katika kuelimisha na kuhamasisha wazazi, walezi na jamii kwa ujumla, ili isiwafiche au kuwanyanyapaa watoto wenye ulemavu, na badala yake watumie fursa zilizopo ili kuhakikisha kuwa watoto hao wanapata haki zao za msingi ikiwemo elimu. Ndugu zangu, niseme tu kwamba pamoja na hali niliyozungumza, kama shule zote zingejitahidi kupunguza angalau mtoto mmoja mwenye ulemavu au mwenye usonji ikamsaidia, mimi naamini sasa hivi wengi walikuwa wamepata huduma ya elimu. Kwa misingi hiyo, ndio maana tunawapongeza ndugu zetu Muntazir kwa kazi hii kubwa ambayo umeifanya, na tunawaunga mkono na haya ambayo umetufahamisha, tutahakikisha kuwa tunayafanyia kazi kupitia nafasi ya wizara yetu ya elimu, sayansi, teknolojia na ufundi.
mwisho ni washukuru sana kwa kujumuika pamoja nasi katika siku hii muhimu na kupaza sauti zetu kwa pamoja kwa ajili ya watoto wenye usonji Tanzania na dunia kwa ujumla. Nawatakia maadhimisho mema watu wenye ulemavu, watu wenye usonji, tuwapende na tuwalinde. Asante sana.